ni mshiko faster. Ukiwa na account ya NMB imeunganishwa kwenye account yako, unaweza ku access mshiko faster. Mshiko faster ni nini? Mshiko faster ni mkopo ambao mteja unakopa mwenyewe kupitia simu yako bure. 50,000 mpaka 500,000, na unaweza kurudisha kwa siku 7, siku 14 na siku 28 bila riba yoyote. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana ni waelezee wananchi wa Tanga tujiunge na NMB mkononi ili tuweze kupata hii mshiko faster. Hii mshiko faster benki ya NMB inakwenda kumkomboa mama ntilie, inakwenda kumkomboa boda boda, inakwenda kumkomboa yule baba anauza uono, kwa sababu akiamka asubuhi anachukua simu yake anaingia kwenye NMB mkononi, anaomba mkopo pale mshiko faster, anapewa 300,000 ama 500,000, anaenda zake kule baharini, ananua debe zake 2 za uono, anaenda anauza, anapata pesa, anapata faida, anarudisha ni mshiko faster wa watu, alafu yeye anabaki na faida yake, na kesho anaenda tena. The same applies kwa mama ntilie, kwa bodaboda. Mnampa asubuhi, unaingia kwenye simu yako, unachukua mshiko faster, unaweka mafuta, unaingia mtaani. Kwa hiyo nilikuwa nawakaribisha sana kwenye benki NMB, mje mfungue account na muunganishe hizo account zenu kwenye NMB mkononi ili muweze kuteleza kidigitali. Asante sana. Wewe, tigeni makofi mama.